CEO alipokuwa amerudi nchini kwake, aligongana kwa bahati mbaya na bibi mzee aliyekuwa anatafuta mtoto wake aliyepotea kwa muda mrefu. Mara moja CEO akashuka kwenye gari kumwangalia, na alipogundua kuwa hakuumia, akaamua kumpeleka nyumbani. Njiani, bibi huyo akatoa machungwa aliyokuwa nayo, vitu pekee vya thamani kwake, na kumpa CEO, naye akayapokea bila dharau na kuanza kula, lakini kwa sababu alikuwa na mafua, akaanza kukohoa sana. Bibi akachukua maganda ya machungwa, akayafunga vizuri na kumwambia ayachemshe nyumbani ili yamsaidie kupona, jambo lililomshangaza CEO kwa sababu hiyo ilikuwa njia ile ile ambayo mama yake alikuwa akimtibu alipokuwa mdogo. Wakati huo macho yake yakatua kwenye tangazo la kutafuta mtu, na aliona kuwa mkufu uliokuwa kwenye picha ulifanana kabisa na ule aliopewa na mama yake zamani. Akahisi huenda huyo bibi ndiye mama yake aliyepotea, lakini tayari alikuwa ameondoka, hivyo akamwambia msaidizi wake achunguze haraka utambulisho wake. Kwa upande mwingine, bibi alipofika nyumbani kwa watoto wake alipokelewa kwa dharau, wakwe wakatupa vitu vyake nje na hakuna aliyekuwa tayari kumchukua. Awali watoto walikuwa wanatakiwa kumlea kwa zamu, lakini sasa walikwepana, kila mmoja akijaribu kumtupia mwenzake. Mtoto wa mwisho akakasirika na kumlaumu kaka yake mkubwa kwa kutomlea vizuri mama yao, akasema amedhoofika akiwa kwake, hivyo aendelee kumlea, lakini kaka mkubwa hakukubaliana na hilo. Wakaamua kumpima uzito kama njia ya kubishana, wakamweka mama yao kwenye mizani, lakini mke wa kaka mkubwa akaongeza makusudi koti zito ili uzito uonekane mkubwa, jambo lililozua ugomvi zaidi, hadi walipoanza kuvutana koti hilo, mama akajisikia vibaya na kudhoofika zaidi hadi akaanguka chini kwa uchovu. Wakati huo CEO alikuwa amefika pale na alitaka kumsaidia, lakini majirani wakamzuia wakisema asiingilie mambo ya familia nyingine, hivyo akabaki anaangalia tu. Ndipo watoto wale wakaacha kujifanya na kusema wazi kuwa hawataki tena kumlea mama yao na wanataka kumfukuza kabisa. Mama akabaki amesimama bila msaada, moyo wake ukiumia sana, na mtoto mkubwa akachukua ufagio na kuanza kumfukuza. Bibi akakusanya vitu vyake kwa huzuni akijiandaa kuondoka, ndipo ghafla CEO akapigiwa simu na msaidizi wake akamwambia ukweli kuwa huyo bibi ndiye mama yake aliyepotea. CEO akakata simu kwa mshtuko na furaha kwa wakati mmoja, na alipoinua macho akamwona mtu akijaribu kumsukuma mama yake kwenye ngazi, akakimbia haraka na kumkumbatia ili kulinda. Bibi akainua kichwa chake polepole na kumuuliza kwa sauti ya udhaifu, "Wewe ni nani?" Na hapo ndipo ukweli mkubwa ulipokuwa karibu kufichuka.